Bana muliona venye Fernandez alipura ile ball. Ona niambie mama sasa. Bana mimi sionangi ball. This is why some of us, they call us tribalists, they call us tribal jingoists, they call us tribal juggernauts. Hey, so, yes. Ni purchase kari ya 60. Yes. KDF ya 30. Yes. And madeni ya 10. Yes. Na sabuni ya 20. Baba pesa yako itoshi. Utaongeza 20. Pesa yangu itoshi? Itoshi. Kwa nini nimekuambia ni unipatie nini? Sukari ya 60. KDF 3, hiyo ni 30. Ukiongeza ni pesa ngapi? 90. Majani ya 10, 100. Sabuni 20. Hiyo ni 120. Ama na hiyo sina hiyo 20. Kama una 20, si nikupatie KDF moja alafu? Usitoe KDF. Leo ni siku gani? Leo ni Wednesday. Leo ni Wednesday? Yes. Nilioga Sunday, toa hiyo sabuni.